did! Nimekuambia what I've gone through mimi na my son. Nyumba yangu ili destroywa, I have nothing. Nothing. Steve alikuwa anajulikana yeye alikuwa mkulima. Lakini wewe, wewe ni mwanamke. Wewe ni mtu yakati kwenye game. Unese birubu tunango chipso inga commissioner anirani gaigasi. Kama laitina watu chiye mke. Please nisaidie. Nini nitakusaidia niku? Mugodosi odagi kwira ndukuona na macio maitho we. No mnye we kukurutira nguo guko. Daddy, tuko home. Mama ogopa. Usiogope daddy, niko na wewe. Kwani ogope kupata kila kitu nilichokuwa nacho? Mali nimefika Jerono, hakuna kitu mimi naweza nishtua. Until we as Kenyans understand why we did what we did to each other, we cannot move forward. This journey to recovery has to begin somewhere. It is in Steve's. What do you mean it's not your husband? Nakwenda kuoya na kunyiriri. Oni musiwa kwa na gutire mudu ukaka kuduta. Oh mama.